Wakenya ni watu ambao huwezi waelewa. Itachukua muda mkubwa sana ama muda mrefu sana kuwaelewa Wakenya, sababu mambo yakiwa mazuri kila wakati wanasema ni mabaya. Yakiwa mabaya bado huwezi tofautisha. So sisi wabunge tumekuwa na uwezo wa kutofautisha siku mbaya na siku nzuri. Nikiongea hapa Nakuru, bunge ya wananchi, mimi niko na mambo kadhaa wa kadha kulingana na vile mambo imekaa hapa Kenya. Na mimi sio kusukumwa ama mtu ameniambia niongee. Si maoni yangu na mbunge, tunatetea wa Kenya, ndio wa Kenya wapate wakati mwingine katika maisha yao, na wasaidike kimawazo na pia wasaidike vile wanaweza kimaisha na vile wanaweza rudia Mungu, sababu tayari Wakenya wako kwa fix. Yaani ni mahali ambapo hata wenyewe ukiwauliza Wakenya hawawezi kueleza ni nini kinaendelea. Nikiongea kwa kuanzia, nitaanza jana kulikuwa na sherehe, na kama Mkenya mwingine yote na Mkristo ama mtu anaogopa Mungu, natoa pole zangu kwa wananchi wa Kenya wale walipoteza maisha na wale walifiwa pale Kericho. Tulikuwa na maafa pale Kericho, na tunatoa pole zetu tukiwa bunge, na hasa mimi kwa mimi kibinafsi. Hili ni jambo ambalo hatujaelewa kabisa. Serikali haijatoa ripoti kuhusu hii maafa, na sababu hiyo ni kesi ya serikali. Tunangoja serikali itoe habari kuhusu vile vipo. Sijui kwa nini serikali imelala kwa mambo kama hayo siku hizi. Hawasemi ni visanga kama hizo zikitokea, hatuoni habari ikipeanwa ni nini kilifanyika, ni nini kinaendelea. Sasa Mkenya amekuwa kama kuku ama mnyama yoyote tu. Wewe ukikufa yako imekwisha, hatutapata habari zaidi ya hiyo. Tumeona pia mambo ya Sakahora vile inaendelea. Tumeona wale walikuwa na kufuatilia Senate wamekuja na habari ambayo isiyoeleweka, na ni habari ambayo pia tulikuwa tunatarajia mpaka wale walikuwa upande wa Mutoyara tupate habari kamili ni nini kilikuwa kinaendelea. Lakini tumeona CS wa security Kidiki na huyu madam wa health wanahusika, pathologist wa inji pia hatujaona akitoa habari kuhusu watu wa Sakahora. Kwa nini? Ni nini hii serikali inaficha? Ni nini kinaendelea? Serikali haitoi habari za watu za Wakenya. Visanga zikitokea, hata maaccidents zikitokea, kwani kuna mtu anapinga habari kutolewa? Na ni nani yako juu pale juu kuamri, kutoa amri habari peanwe na serikali? Tunajua uongozi wa juu unatoa amri habari na ya mambo yale yanaendelea itolewe. Pia niulize swali, kuna hii kesi ya watu washigishu wale wa pesa zao zilienda. Madago alikuwa mhusika mkuu, lakini sahii tunaona rais ana champion for universal health, yaani matibabu ya kila mtu Mkenya mahali yuko. Hii matibabu ni jambo ambalo limekuja limesumkumiwa Wakenya watoe pesa, na tumeona Wakenya wanatozwa ushuru mkubwa sana. Huu ushuru tangu waanze last year imeenda wapi ama inafanya kazi gani? Huu ushuru unafanya kazi gani? Hatujaona jambo linafanywa na hii ushuru, hivi kwamba hata hii ya universal health
tunataswizi na nayo sababu pia ni ushuru itaongezewa wafanyikazi. Mfanyikazi kwa pay slip yake atatozwa karibu mara saba yote mfululizo. Kwa hivyo pay slip yake inaenda chini maradufu. Kwa hivyo mishahara wale na pia wengine wako na maroli. Kwa hivyo wale wanapokea mshahara wataweza kujimudu kimaisha sababu mishahara yao imeenda chini. Na tunaona ndio nilisema wa Kenya uwezi waelewa ni watu sijui nia yao yani maumbile yao ni aina gani. Wakati wamevinywa uwezi jua, wakati wako sawa uwezi jua, mambo yao imechanganya. Lakini sisi wanambunge tutawaeleza ukweli. So hii ushuru inatolewa kwa Kenya inaenda wapi na ni ya kufanya nini? Na bado tunaona Kenya inakopa pesa. Hizi pesa zinaenda akaunti gani? Zinafanya kazi gani? Na tulipo tumeambiwa na uongozi wa RUTO hakuna pesa zitakopwa Kenya. Tutakaa kama watu wamejiweza. Hivi sasa tunaona rais amekuwa huko China. Lakini China imekuwa na taswizi. Wamemwambia wewe una tax nchi yako zaidi. Kwa hivyo hii mikopo kwanza tulia. Ndio tukaona huyu mchina amekubalisha huyu Abe, rais prime minister wa Ethiopia apewe mkopo. Kwa hivyo sisi wa Kenya tuko na shida. Pia unaona hii tati na fanyiwa kwa Wakenya pia ni tisho. Ni kitu haiwezi fanyika Kenya na itaendelea. Wakenya wame ukiwavinya sana watakuja na mbinu zingine za maisha. Na hizi parking ziko hapa zilikuwa zinajaa magari kila kutoka chini mpaka juu. Ukiangalia pande hii nyingine magari zilikuwa zinajaa, saa hii hakuna hata moja, kumaanisha watu wameacha magari kwa nyumba. Wewe ukiwa Mkenya wa kweli ama wewe mwenye kutoza ushuru unafikiria utapata pesa wapi? Kama gari inunuliwa mafuta wiki mzima anapata gari, hiyo ushuru hautapata. Kwa hivyo uchumi ndio inazidi kuharibika, ushuru inazidi kuharibika. Kwa hivyo ile pesa ulikuwa unatarajia kwa ushuru utapata. Na hivyo basi kama pesa nchi haina pesa itapaki kuwa haina pesa na mambo itasorota. Sababu wewe mipango yako ulikuwa umepanga vile utapata pesa kupitia ushuru. Ulikimbia sana hukujua, hukutaka mawaidha. Na wale watu wamekushingira wanajifanya wasomi akina D. Ati ndiye advisor wako. D ni msomi ambaye ni wale wasomi ambao wanajifanya ni wazungu. Wasomi ambao ni wazungu ndani wa Afrika ambao hawawezi fanya kitu ikaonekana. Ni watu wa kujivuta, advice yake haiwezi jenga hata nyumba ya mawe. Sababu ni kwamba RUTO ni mradi gani? Hata kama umetuonyesha hata kama ni ya 500, tuone hii mradi umefanya ya 500 ama unavungua miradi tu ya uhuru. Tunataka kuona mradi wako hata moja, hata kufungua miradi ya uhuru. Sababu kama kungekuwa na mradi tunaona umefanya, wewe unaenda kufungua, kupanga, kutenga. Lakini kwani hii unatenga, unatenga kitu haionekani? Tunataka jambo kitu kinaonekana. Otherwise Azimio leo tumeona wamekataa mambo ya kukutana hapa Nakuru. Kumbuka Nakuru ndio epicenter ya mikutano ya wanasiasa. Wanajua wakija hapa wanajivinjali na wengine wanatuma warembo wao mapema wakujange baada ya Nakuru ndio wakute mabibi zao hapa. Tunajua wanasiasa wana mambo zao na wana mikia za mikato. Kama wewe umeolewa na mwanasiasa, jua hapa Nakuru wanatumanga mabibisi wengine wanakuja hapa ndio wakute. Tumejua kwa nini wanapenda kukuja Nakuru sana. So
Azimio imekataa kuja Nakuru kwa mkutano. Na hii inadhihirisha kwamba ile bipartisan matokeo yake imeenda kinyume na vile walikuwa natarajia. Na ni kama kuna mvutano pale. Mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza hawaja kuja na suluhisho. Hivi kwamba wanaona upande wa Azimio unaona unavinyiwa, unavinyiliwa pande moja. Hivi kwamba akina Kioni na wale wengine wanasukuma wamekataa mambo yale ambayo wanapitizwa na Kenya Kwanza. Ili hali tunaona Kenya Kwanza inavuta hii maneno ya kuongea. Wanambaye time ndio wazidi kukalia viti kiti na wapate misisi. Na unajua hata kama kuna jambo litatokea kwa maongeo wataitisha miezi ingine tatu ndio angalau waweze kumbaye time wakalie kiti. Hiyo ni kumbaye time akina ichongwa. Hiyo ni hapo ni mahali tulipitia. Hiyo ujaja ya juujuu ya pesa nane tulipitia. Tunajua wakati unafanya jambo kushudi. Kenya Kwanza inafanya mambo kushudi. Kumbuka ndio wamekalia kiti na ndio wananyonya pesa za Wakenya. Ndio wanakula pesa za Wakenya. Na ndio unaona huko Kericho. Ilisababisha watu wakube. Tujui ama walikuwa napigania pesa. Hiyo saa 9 usiku wanasema ni chai ilimwagika. Sai si huko si chai. Sio mahali kwa kwanza kumwagika chai. Sai tumeona ikimwagika lakini kwani binadamu amekuwa mnyama ama ndege ati anaweza situka chai ikimwagika? Ndio mkanyangane. Tunaovia serikali na vita. Pale kulikuwa na mchezo ya kupatiana pesa. Pesa ilikuwa inacheza karata saa 9 usiku. Tena kiwanja niliona kiwanja ilikuwa kubwa. Kwa nini security isiwie watu kuingia ama walikuwa nakaa aje ama walikuwa napanga raidi saa 9 usiku? Sasa hakuna mahali kuzuri Kenya. Shetani anachukua nafasi. Watu wanauzwa kwa mashetani. Kwa nini Wakenya hamja kudua? Hii serikali imekuja na mfumo wa giza. Na bado mnakaa tu amfanyi chochote. Mambo mengi imefuatana. Kwa hivyo naomba wa Kenya. Mahali huko. Enda mbele za Mungu. Ongea na Mungu. Sababu yeye ndiye suluhisho tu ya Kenya. Lakini dalili zinaonyesha kwamba mambo si mazuri kwa Mr. Ruto. Jamaa mtu wa Sigoi. Ambayo naona hata huyu rais wa Angola alikuwa ameitwa kwa mkutano lakini hakuenda. Alituma foreign minister, yani foreign affairs minister wake. Hiyo maswali tunajiuliza. Alafu Ruto, wewe ulienda mkutano mapema sana. Ulienda mkutano saa 3. Alafu saa 6 umemaliza. Hiyo sherehe. Sisi tumezoea mkutano inaingiwa saa 4, saa 5, inaisha saa 8. Angalau hata wale watu wameweka biashara pale wauzauze. Ile biashara iko pale nje inoge. Sasa mtu amepika mayai, amepika mandazi pale. Ile mkutano ukimaliza saa 5, mtu ataenda kukula kwa nyumba. Ni lazima tuangalie pande zote. Rais kukuwa na mkutano pale, ujue watu wengi wamejipanga kibiashara. Sasa ukifunga biashara mapema, ukifunga mkutano mapema, mtu amepika mandazi, amepika chai, amepika mchele, itakuliwa na nani rais? Saa zingine lazima wale wanaadvise rais watumie hii. Sababu kila jambo likifanyika, hata kama ni sherehe ya graduation. Tunaona graduation inaanza masaa 4, saa 5, saa 7, saa 8. Ule angalau ameweka kabiashara kake anafaidika. Sasa ukimaliza mkutano saa 5 rais. Mimi ni mbiashara. Wacha nitoe advice yangu. Siku ingine kama unafanya mkutano,
fanya mkutano kutoka saa 5 mpaka saa 8 ndio yule ameleta kabiashara kake pale asaidike. Mimi namalizia hapo.